Mwaka jana wakati nakuja hapa, watu wengi majirani zangu hapa walikuwa wananiambia kwamba mgumba Mkulazi. Lakini kilio kile kimemfikia Dr John Pombe Magufuli. Ameweka mazingira mazuri na ndio umepata mwekezaji Mkulazi Holding Company Limited, kampuni tanzu ya mifuko ya jamii ya NCF na PPF, inawekeza kiwanda kikubwa cha uzalishaji wa sukari katika jimbo letu la Morogoro Kusini Mashariki chenye uwezo wa kuzalisha tani 150 kwa mwaka na kuondoa adha ya sukari hapa nchini. Naipongeza sana serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa kuenda kwa vitendo utekelezaji wa sera ya viwanda. Haya sio maneno, kama mtu anabisha aje kule Mkulazi, anaona ujenzi unovuanza mara moja. Naomba kuishauri serikali hasa kwenye swala hili la TFC, TFA, shirika la mbolea kama walivyosema kamati. Swala kubwa hili shirika ni muhimu sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, hasa kwenye sekta ya kilimo. Hili shirika ndio tunalitegemea kwa ajili ya usambazaji wa kilimo, wa mbolea kwenye zana za kilimo. Lakini kama serikali haiwezi kuilea vizuri, lazima madeni haya yataendelea kuongezeka na shirika hili litakufa. Niombe tu serikali. Leo hii kwa mujibu wa taarifa ya kamati, shirika hili lilianza na mtaji wa bilioni 17.9, leo ana mtaji wa negative bilioni 12.3. Hii maana yake nini na sababu ni nini? Ni kwa sababu mara nyingi serikali hasa kwenye taasisi zake, hasa inapopata huduma, kwenye ulipaji au fidia ya ile ruzuku ambayo inaagiza taasisi zake zitumie, inachelewa muda mrefu sana. Athari yake inakuwa kubwa. Matokeo yake haya mashirika yanapoteza uaminifu kwa wadau na taasisi zingine ya fedha, hata kwa wasambazaji wengine wa mbolea ambao wanakuchukulia mbolea hizi, na matokeo yake wanashindwa kukopesheka. Athari kubwa inaenda kwa wakulima wetu kutokupata mbolea kwa wakati. Sasa ni shauri serikali inapotaji huduma kwenye shirika lake. Kwa mfano kama hapa, shirika hili linaweza kwenda kununua mfuko labda wa mbolea shilingi 50,000, lakini serikali kwa ajili ya kurahisisha bei ipatikane kwa bei nafuu ikaiambia TFC, uzeni 30,000, nyingine ni ruzuku. Sasa ile ruzuku serikali na top up ile ni vizuri ikaipeleka kwa wakati ili kufidia shirika liweze kujiendesha kibiashara na ziweze kulipa madeni yake kule ambako inakokopa. Badala tunatoa miongozo kwamba toeni ruzuku, shirika linatoa ruzuku lakini hela haziendi kwa wakati, ndio matatizo haya ya negative ya mtaji yanapatikana. Bodi za mazao zimekuwa nyingi na mara nyingi tunavyoziona zingine hazipo kwa ajili ya manufaa ya kilimo chetu wala kwa wakulima wa Tanzania. Sasa ushauri wangu kwa serikali ni vizuri bodi hizi tukaunda bodi 2 tu. Moja ikawa kwa ajili ya mazao ya biashara ambayo itasimamia mazao yote ya biashara yale makubwa yaliyokuwa na bodi kwa sasa, na kwa mfano labda ya ile bodi ya korosho, bodi ya kahawa, bodi ya pareto, bodi ya pamba, zote zikaunganishwa zikawa bodi moja. Na bodi ya pili ikawa bodi ya mazao mchanganyiko. Hizi zikiwa 2 itakuwa ni rahisi, moja inashughulikia mazao mchanganyiko, nyingine mazao ya biashara, hata management yake inakuwa ni urahisi zaidi. Pamoja na kazi nzuri inayofanya shirika la nyumba la taifa katika kujenga nyumba hizo ambazo kwa ajili ya kupangisha na kwa ajili ya uwekezaji, lakini sasa kumezuka tabia moja, yani pamoja na nia nzuri ya kupunguza matumizi, lakini bado utaalamu na ubora unatakiwa uzingatiwe. Sasa hivi kuna tabia moja imezuka, utakuta kama hasa mashirika haya ya serikali, iwe NHC au TBA, utakuta mwenyewe ndio mkandarasi, mwenyewe ndio mshauri wa mradi, mwenyewe ndio msimamizi. Sasa hali hii haiko kisheria, kwa sababu pamoja na yote kuna mambo ya kisheria. Lazima anatakiwa injinia awe mwingine, msimamizi awe mwingine, ili kuonyesha kusimamia pale kazi inotekelezwa kama inakidhi ubora unaotakiwa. Tukiachia hali hii endelee, pamoja na nia nzuri ya kupunguza matumizi, lakini kuna uwezekano mkubwa wa kuja kupata miradi ambayo inakuwa chini ya kiwango, baadaye hata tija au value of money isije kuonekana huko mbeleni.